Silaha yake ni Biblia. Shughuli ya kwanza anayoifanya akifika hapa, kisha anazipitia nyaraka mbalimbali zilizoko ofisini kwake. Huyu ndiye Albert Kasa ambaye sasa anaishi ndoto yake. 78 tarehe 12 mwezi wa 8 nikaandika chini kwamba Mungu ukinisaidia nitakuja kujenga shule ambayo nitasomesha wanafunzi wale ambao wanatamani kusoma lakini hana uwezo wa kusoma. Safari yake haikuanzia hapa. Nilipomaliza shule ya msingi niliajiriwa Tanganyika Coffee Curing pale Moshi. Lakini ile vision niliyokuwa nayo nilifanya ile kazi kwa siku 15 kwa ni mwaka 83. Kwa hiyo nikaangalia ule mshahara nao ulipwa, alafu na yani ile vision niliyokuwa nayo nikaona kwamba sitaweza kuja kuifikia hiyo vision. So nikaacha kazi, nikaenda nikakata tiketi ya Kamata, fika Dar nikaanza kufanya kwenye hoteli ya jamaa fulani hivi alikuwa anaitwa Limo. Yeye alikuwa ananilipa kidogo, lakini niliona kwamba hiyo ingeweza kunifikisha kwenye malengo. Kasa anasema kabla ya kufikia hatua hii, maisha yake yamepitia simulizi chungu. Wazo la kujenga shule nilipata mwaka 76. Kulitokea shida nyumbani. Baba yangu mzazi alikuwa amelazwa hospitali, alafu bahati mbaya tena mdogo wetu akaugua kansa ya jicho, akawa amelazwa hospitali. Kulikuwa na dada yetu mmoja alikuwa anamaliza darasa la 7. Sasa kutokana na wazazi kuwa hospitalini wote, kwa kuwa wazazi hawakuwepo mtu wa kumlipia ile shilingi 20, kwa hiyo hakuweza kufanya ule mtihani. Hadithi yake ni kielelezo cha penye nia pana njia. Lakini baada ya kununua eneo, kwa hiyo nikaanza kupiga matofali mimi mwenyewe, nikaenda katafuta pumba nikachoma mimi mwenyewe, nikapanda mlimani nikakusanya mawe mimi mwenyewe. Maono yake katika kuamini mafanikio ni kuweka thamani kwa watu, yanaungwa mkono na walimu wa shule hiyo. Tumekuwa pia ni chachu ya kukuza au kuendeleza maono yake yale ya kuweza kusaidia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa ajili ya taasisi na kwa ajili ya wazazi waliotuamini pia kutuletea watoto. Ana watoto ambao anawasaidia wanaishi katika mazingira magumu zaidi kama yatima na wale ambao hawana wazazi, labda walifiwa au wanaishi katika mazingira magumu. Simulizi ya Albert Kasa inatoa somo kuwa katika maisha atafutaye hachoki, na akichoka ameishapata. Dhamira ya dhati na kufanya kazi kwa bidii ndiyo njia ya mafanikio. Isaac Wakuganda, TBC, Mwanza.